Yeah. Wangapi wanakubali ya kwamba Kangethe amefaa kuwa madiwani? Mkono juu, ODM! ODM! Kwa sababu Biblia tukufu inasema ya kwamba ukitaka uongozi unyenyekee kama mtoto mdogo. Sawa sawa? Yeah. Nimekuja hapa leo kupiga magoti ndugu zanguni. Nimepiga magoti nikiomba kura bwana Kangethe. Sawa sawa? Mnakubali? Yeah. Mnakubali? Yeah. Kwa hivyo hebu nilete bwana